shilingi bilioni 1.8 zimefanikisha utekelezaji wa mradi wa maji Kwala katika wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani na kuwezesha huduma ya maji katika eneo la kimkakati la bandari kavu ya Kwala na kuwanufaisha wananchi wa vijiji jirani. Utekelezaji mkubwa ambao unafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika mji wa kimkakati wa Kwala, tumeweza kufikisha huduma ya maji katika bandari kavu ya Kwala kwa ajili ya kusaidia kuendelea kwa huduma za bandari katika eneo hilo bandari kavu. Mradi huu wa maji Kwala pia umewezesha utoaji huduma ya maji katika kongani kubwa katika eneo la kimkakati la Kwala na kuwezesha kuanza kwa shughuli za ujenzi wa viwanda kama inavyoonekana. Mradi huu umeweza kufikisha huduma ya maji katika kongani kubwa katika mji wa kimkakati wa Kwala ya Sinotan, ambapo tumeweza RUWASA tumeweza kuwafikishia huduma ya maji safi na salama na wameweza kuanza shughuli za uwekezaji wa viwanda ambapo kutakuwa na takriban viwanda 200. Hivyo tunawakaribisha wawekezaji waweze kufika kwa sababu huduma ya maji imekwisha kufika eneo la viwanda na maeneo mbalimbali ya uwekezaji. Licha ya kuwa na manufaa makubwa katika utekelezaji wa malengo ya serikali katika kukuza uchumi, pia wananchi zaidi ya 6,400 wa kijiji cha Kwala na Mwembe Ngozi nao pia ni wanufaika. Tumeweza kuunganisha wateja binafsi 250 na taasisi 9. Kuna vituo vya umma 12 ambavyo wamewekwa wachoteshaji maji. Tanki kubwa la maji lenye ujazo wa lita 500 liko juu ya mnara wenye urefu wa mita 12 ndio linalohakikishia upatikanaji wa huduma ya maji katika eneo la kimkakati na wananchi. Na takribani wananchi 6,404 wamekuwa wakipata huduma ya maji safi na salama kupitia mradi huu. Kupanda kiwango cha utoaji huduma ya maji kutoka 67.5% hadi kufikia 70.8%, mradi wa maji wa Kwala umechangia kwa 5% na kuwawezesha wananchi kupata huduma maji safi na salama. Kwa kupata haya mabomba yanatusaidia sana. Tunapata kwanza wepesi wa maji, mara kwa mara tunapata maji. Yaani shida ya maji kiufupi kwetu Kwala imeisha. Tunashukuru kwa kweli. Maana tulikuwa tunapata shida maji kuchota. Tunaenda huko visimani, tunahangaika dumu 500 muda mwingine hadi buku. Kwa hiyo sasa tunashukuru maji yamekuwa karibu. Sasa viongozi wanakiri kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya 6 kwa kweli umekuwa mkombozi mkubwa sana kwetu. Sasa hivi shida ya maji tumesahau sisi watu wa Kwala. Watu wanapata maji muda wote, wakati wowote yanapatikana. Kwa hiyo kupitia nafasi hii nitoe fursa hii tunaomba tu Kwala kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya, kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya.